here. Join me, Bellamy Boston, in today's segment of Opinion Matters, as we as Kenyans are at the ready for the very much anticipated polls. Mi naitwa Kirago Kalioki. Na tumejiandaa kupiga kura. Raudi tunaona tutaangalia vizuri. Ile mambo inafanya tunarudia mavita nini. Hiyo sasa tunaambia youth wakae. Wakae na amani, watulie, wapige kura, lakini waangalie sera sana. Hey, kwa majina naitwa Dennis hapa Clean Water Services. Sasa mimi kuhusu story ya kura, kujitayarisha sisi kama mimi mwenyewe nimejitayarisha. Niko ready kupigia ule mwenye najua atakam ku change vijana, life ya vijana. Mimi niko tayari kupiga kura tarehe 9. Niko prepared kwa kupiga kura. Haya. Mtu anafaa kubeba ID number, ID card na kubeba kitabu, voting card. Yeah. Kwa sasa hii niko na ID. ID card pekee. Wakati Mkenya anaenda kupiga kura, anafaa abebe kitambulisho yake. Yenye ameregister nayo. Nafikiri ukiwa na ID yako iko sawa ukiwa na ID card yako uko sawa. And those were some of the opinions of Kenyans on Your Opinion Matters, which comes to you every day on Look Up TV.